Aibu wa rais, we respect you. We respect you. But that respect is too wee. That respect, my friend, is too wee. I will give you maximum level of respect. Lakini pia mimi tafadhali, nimechaguliwa na watu. Naomba tu heshima kidogo, kidogo tu, kidogo, kidogo tu. Respect these hustlers. These are not poison sellers. Hawa watu hawauzangi poison. And if they are selling poison, then tell Governor Kahiga not to give them licenses. Sasa mimi nauliza, kwani wao watu wakikosa kufanya biashara, mimi hawawezi toshia kwangu? Siwezi wapea chakula? Hawawezi toshia kwa naibu wa rais? Hawezi wapea chakula? So tafadhali tuwakubalie wafanye biashara ile ambayo imepitishwa na serikali. And I have been on the forefront fighting illicit brews, and everyone knows that. Mimi nimekuwa mstari wa kwanza kupigana na pombe haramu. Nimepigana ama sijapigana? Nimemwaga hiyo pombe ama sijamwaga? And I want to announce today, in Mathira constituency, hakutauzwa pombe haramu. Lakini wafanya biashara wataendelea kufanya biashara. Wataendelea. Ile pombe ambayo imetupitishwa na Kebs, Taska, Guinness, na hizo zingine keg, hizo wafanya biashara watafanya biashara zao. Hizo watafanya biashara zao. Sababu Mukurweine hakujafungwa. Nyeri Town hakujafungwa. Hapa Kirenyaga hakujafungwa. Kwani mimi ni MP mjinga aje nikubalie kwangu kufungwe? Na mimi nitangaze kama nitakosa kuchaguliwa kwa kusimama na hawkers wa Karatina, kwa kusimama na wanabodaboda wa Karatina, kwa kusimama na watu wa Mutura wa Karatina, kwa kusimama na wafanyabiashara wa Mathira, basi nisichaguliwe. Lakini nitasimama na wafanyabiashara wasihangaishwe. Aya ni adu, aya ni Kristiano. These are not poisonous sellers. These are good people, business people who have done this business even before we were born. Sasa tafadhali, nataka kuuliza OCPD wa Karatina, na niulize DCC wa Mathira East na Mathira West. Don't harass these people. Don't. Chief, ukitumwa ufunge baya ya mtu, uende na barua ya kusema unafunga kwa nini. And the county government has extended the duration of new licenses up to December. In writing. Tunataka kila mtu akisema kitu anafanya in writing. So until the county government licenses the bar owners, kila mtu afungue biashara yake. Mtu afungue biashara yake. Jua lazima tuanze kuongea ukweli. Si tuliambiwa tuongeange ukweli. Si tunaonanga naibu wa rais kwa heshima akikunywa kamuratina kidogo ya kutafuta usingizi. Sasa mimi nikimwambia niko na shida na muratina, si atasema muratina ni mzuri? The same way you are comfortable taking a moratina is the same way other people are comfortable taking a bottle of Tusker. Eh, kana tiguo. So kila mtu akae kwa leni yake. Kila mtu akae kwa leni yake. Kama mimi nakunywa chai, nikubalishwe nikunywe chai. Kama ni maziwa, wewe kunywa maziwa. Kama ni mbili, si ile mbaya, ile mzuri. Ile mzuri, ile Tusker ya kutafuta. Umepewa stress.